lady. Wakenya wakakupatia miaka 10. Kama ni pesa uko naye. Hii uwezi kuheshimu hii inchi baba yako hayati alikuwa mwanzilishi. Hii inchi ambayo ilikupatia miaka 10 wewe mheshimiwa Uhuru una heshima. Yaani unapambana na tear gas. Hata juzi Your Excellency alienda Bujumbura mambo ya Kongo. Watu wanamuuliza wewe unaleta suluhisho gani Kongo na wewe ulikuwa unakula tear gas juzi. Rais Museveni anashangaa, Rais Kagame anashangaa, Mama Suluhu anashangaa. Watu Afrika wanashangaa. Wewe mheshimiwa Uhuru umetuaibisha sana. Sisi ambao tumefanya kazi na wewe umetuweka chini sana. Umetuaibisha sana. Chama ya Jubilee ilikuwa na wajumbe 180. Ukasambaratisha, ukamaliza. Na Sabina hatukutoroka, mulitufukuza. Unajua Sabina amesema ati mulitoroka mkatuachia Jubilee. Jubilee tukaunda mkatufukuza na kina Murathe na kina Atuoli. Tukamwambia rais tutafute gari ya kushinda. Umaibisha Afrika. Umaibisha mzee Moi ndio ule alitupiwa mawe na kartasi na nini na kiatu uko Uhuru Park. Lakini akasema haisuru akaishi na nidhamu na heshima. Mzee Kibaki mtu mungwana akakuja akapeana serikali akaishi. Wewe sasa unarukaruka ati kesho una uko na NDC. Wajumbe wako wote hawako yo NDC. Gavana ule pekee ni huyu wa Isiolo hayuko. Senators hawako. Sasa unaenda ku address wakora. Ande unawaita chama ya Jubilee. Chama ni wale wamechaguliwa. Kama sisi Jubilee UDA chama ni rais, makamu wa rais, wajumbe, wa senators, ma MCS na governors na wa viongozi wetu wa mashinani. Uhuru Kenyatta, my friend, wewe umekuwa mtu rejereja sana. No, Uhuru amekuwa mtu rejereja sana. Hata mzee wa mtaa hapa Isiolo hawezi kufikiria hiyo. No, mimi nataka niongane kama mtu nimefanya naye kazi 8 years. Mr. President Uhuru Kenyatta, you have let us down. This is not, this is a